tuwafiche wapi watoto wetu? Maana tukienda kutafuta riski, tukawaacha na wadada wa kazi, wana uwezo wa kuchinjwa au kunyongwa mpaka mauti kwa kuta. Tuwafiche wapi watoto wetu? Maana wakituomba ruksa kwenda kucheza na watoto wa jirani na tukawaruhusu, wana uwezo wa kubakwa au kulawitiwa. Tuwafiche wapi watoto wetu? Maana tukiwapeleka mashuleni kupata elimu kwa ajili ya kesho yao, wanakuja maanti wasiojulikana na bila hata ruksa ya mzazi, walimu wanawakabidhi watoto wetu. Wengine wananyanyasika mashuleni, wanapigwa, wanaumizwa, wengine wanabakwa, wengine wanalawitiwa. Swali langu ni moja tu leo. Tuwafiche wapi watoto wetu? Maana mzazi kama mimi ambaye nina mtoto wa miaka miwili, najiuliza, mwanangu ataenda shuleni? Nitamruhusu aende akacheze na watoto wa jirani? Najiuliza maswali haya kwa ajili ya future ya Jay. Je, ningekuwa mimi sina support system au familia ambayo inanisupport kuweza kukaa naye nikienda kutafuta riziki, ingekuwaje nikimwacha na house girl? Je, yule single mother ambaye hana support kama mimi, mtoto wake au watoto wake, anajisikiaje kumwacha, kuwaacha na mtu asiyemjua? Kwa na swali moja tu leo, tuwafiche wapi watoto wetu?